Katika jamii ya Kalenjin tuko na dume mbili. Ni sisi sasa kujipanga na kuangalia tukienda mbele ni nani kati ya hao wawili ako na marafiki wengi outside the Kalenjin land. Jana nimeona picha nyingine ikizungushwa kwenye mitandao. Picha ya uongo ati rafiki yangu hapa party leader wetu Mheshimiwa Gideon Moi ati hapa ameenda kuona naibu wa rais. Kwa hivyo Kamget, sijui kwa nini ulisikia vibaya wakati ilisemekana ya kwamba Gideon alionekana akienda kusalamia Ruto. Na sisi hatuongee mambo ya Ruto kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tunaongea mambo ya deputy president ameonyesha kwa vitendo vyake, kwa kukaa kwake, kwa development yake, ya kwamba kuna uwezo na nia ya kuongoza nchi hii. Umoja ni ya maana sana. I know politics is social, but there is economy in it. Watu wakisoa sana, maisha atakuwa mbaya. Mimi kama gavana hapa Baringo, napenda kuuliza umoja ya sisi kwanza hapa nyumbani tuke pamoja. Na umoja yetu ya Bonde la Ufa, hiyo ni lazima tuende pamoja. Bonde la Ufa lazima tuende pamoja.